Attaccato, sì, non ti cavoci. Se fai fare una piccola tecnica. A fare una piccola tecnica. Se mi trovo con un zanino, mi viene un po'... Fungo a barabara. A passi si tu che puglia, fa dire a Mahabba. Ma su di anini, mi ha carotto, tu la sema attacca poi la sema, l'anno. Quindi mi ha carotto, mi ha fatto un fitto, tu mi puglia, ma tu l'hai a fare. Kuja kujenga undugu hatukuja kwa sababu nyingine isipokuwa kwa mahaba ya Mtume na hapo kuna Mwenyezi Mungu anaona. Sasa tunakuja na kiongozi wetu. Kiongozi wetu ni Ahlul Bait. Tumeambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safarini tabullahi wa ikrati tamassaktu bihima lan tadhillu innahuma la yaftariqa ila an yurada ilayakum. Hawa ni watu ambao tumeamrishwa kuwashika ya Ahlul Bait, tena Ahlul Bait wenye kufanya kusikia. Ahlul Bait wanaitumikia Mungu na Mtume kwa namna yoyote, kwa nafsi zao, kwa kila nafsi. Hawa ndio tumeamrishwa kuwashika kwa sababu wao na Qurani hawachani. Hawa ndio watupeleka mpaka kwa Mtume. Mtume yuko kwenye haubu kule anangojea, na sisi wao ndio tutafikisha. Sema hawa tulikuwa nao, hawa tuliwaona, hawa ndio tulikuwa wao. Wanasema wazee wao, wanasema ya arafna masirna wa inna fina ma nakbal lahum an-nar wala ma nakbal lahum an-nar al-an wala an-nar wala wanbaa. Tunawajua, tuwasahau. Sasa tuwaona nini hapa, hawezi kuwasahau. Ndio tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Tunakuja na kiongozi wetu anaitwa Said Ali Said Muhammad Shah Said Bibi. Yeye ndio anasimamia na ndugu zake kule madrasa ya Al-Fannan Islamia Mambrui, ndio anafanya jihadi kubwa sana ya kutangaza dini, kuanzia yeye babu yake, babu yake mpaka kwa Mtume. Sisi kuwafikia hapa Mazulai sio kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kumpenda Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu tuko na ndugu yetu Sheikh Ahmed Saad, huyu mwanafunzi wao amesoma kwao. Sasa hivi mwanachuoni anafanya kazi kweli kweli pale Mambrui. Alafu tuko na ndugu yetu Ahmed Said, huyu ndio aliwaendesha kutoka kule, yuko Mambrui pia. Alafu tuko na Gicha, mwanafunzi wao, lakini anatoka Mwanza, ameamua naye kuja kuwatembelea. Tuko na Ustadh Uthman Khalifa, kwao ni Haubi, naye ametembea sehemu za Kondoa. Kuna mwenye mfika huko? Kuna mwenye mfika Kondoa? Ndio. Nani? Mfika wapi? Kondoa yote. Eh, basi Haubi, huyu wa Haubi, huyu hapa wa Haubi, amesoma Mambrui, sasa hivi ni shekhe mkubwa, darasa yake kule Haubi. Sasa hivi tuko na ndugu yetu hapa, ndugu yetu Ustadh Sufi Sharif Sufi Al-Nadhiri, yeye mufti wa Malindi, yuko Malindi. Malindi Mkenya, mnafajua, sio Malindi hii hapa, Malindi ile ya kule Kenya, sawa. Amekuja kuwatembelea na nyinyi ili kuwajua. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa, Sheikh Kasim Mzalgali, kwao ni Tana River. Tana River huko Kenya, na yeye amesoma kwao. Sasa hivi ni mwalimu Mambrui kule, amekuja naye amejitolea kuja kuona watu wa Mazulai wanafanana vipi, wako vipi, wanaishi vipi. Basi hawa ndio tumekuja naye chini ya uongozi wa ndugu yetu Shafi na Haruna huyu tupenu Kwekanga. Hapa yuko Kwekanga, tena amesoma riadha kule Lamu. Sasa hivi yuko Michungwani. Michungwani nakujua mzee, yuko Michungwani. Hawa ndio tumekuja nao, tumekuja kwa sababu nyingine, tumekuja kwa sababu ya mahaba. Tawaachia majali, wao watazungumza. Leo nani anazungumza sasa? Khalifa kidogo mpata mwenyewe mpate faida. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان.
الله من يوم الدين. أما بعد، بعد الشكر من الله سبحانه وتعالى أنكم ذكرتم حضور صلى الله عليه وآله وسلم، تشكرون يذكرون سبحانه وتعالى kukuendelea kukuwezesha na kukuneemesha na kukuwezesha kuweza kuthamini neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia. Baada ya kusikiliza utambulisho wa mzee wetu Said Muhsin na mengi ambayo wamesikia kutoka kwake, msafara wetu umeanzia mbali, lakini malengo kama mlivyosikia ni kwa ajili ya kuungana na kuunga mahaba na kuweza kukumbushana yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, na vile vile kuweza kukumbushana na kukatazana yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Tuko katika maisha ya dunia, ni maisha ambayo kwamba wapo ndugu zetu ambao kwamba pia wametangulia wameishi katika dunia hii ambayo kwamba sisi tuko nayo. Lakini tukiangalia na tukapeleleza, tuwaona kuwa wale ndugu zetu na mashaka zetu ambao kwamba wametangulia wao katika maisha haya, maisha yao yalikuwa ni tofauti na sisi muumini wao. Dunia pamoja na kuwa walikuwa na maisha haya, lakini sana walikuwa mafikira zao na mahesabu yao ni mahesabu ambayo kwamba yanamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ilikuwa maangalizi yao ni maangalizi ya kuangalia maisha yanayokuja baada ya maisha haya, kwa sababu sote tunafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma wa mwisho, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Kwa maana kuna mitume wengine ambao kwamba wametangulia na wao wakaishi katika maisha haya, wakaishi katika ulimwengu huu, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha haya ameyajalia kwa kila mmoja kwa namna yake, kwa muda wake maalum, ilipofika muda wao Mungu waliwezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndio ikawa ni umma wa mwisho. Bi maana sisi pia hali ni ile ile, mwelekeo ni ule ule. Ikiwa mwelekeo ni ule ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta sehemu kama hii, kutujalia tukawa wenye kuishi katika maisha haya, ni sehemu ambayo kwamba ni ya mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa sisi. Maana yake maisha tunapoelekea mbele pana kufaulu na pana kufeli. Ili tuweze kufaulu ni lazima tuweze kuangalia ni rasilimali gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuweze kuitumia katika matumizi yetu ya rasilimali ile, ndio itakuwa ni sababu ya kufaulu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale ambao kwamba walikuwa na itinai, walikuwa na hirs kumwangalia na kupeleleza maisha yao na kuangalia dunia na kuangalia maisha mengine ambayo ni maisha ya akhera, walipochunguza dunia hii na kuangalia, ndio baadhi ya wanazuoni wakanena maneno haya wakasema kuwa inna lillahi ibadan fukana falaku dunya wa khafu fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujatan wattakhadhu fiha salih wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufna. Kuwa katika haya maisha ambayo kwamba tumeishi, pana watu ambao kwamba nao wameishi maisha haya, lakini wao dunia waliangalia kwa maangalizi mapana, kwa maangalizi ya mbali, walikuifahamu dunia hii kuwa ni sehemu ya mapito, kuwa ni sehemu ambayo kwamba tuko kwa muda mchache. Walijadia juu dunia hii ni kuwa ni kama sehemu katika bahari, sehemu ambayo kwamba ina kina kirefu, lakini sehemu hiyo huna namna, lazima utapita kwa sababu unahitajiwa uvuke. Mapito ni pale, hakuna sehemu nyingine.
Sasa ikiwa sehemu hiyo wataipita wakaangalia ni kipi ambacho kwamba kitawawezesha wao uweze kupita katika sehemu ile ambayo kwamba ni sehemu hatari, ni sehemu yenye mawimbi, ni sehemu ambayo kwamba usipojiandaa utazama. Walipoangalia sehemu hiyo walijalia kuwa nini? Amali ambazo kwamba ni nzuri walizifanya wao kuwa ndio majahazi kupita sehemu hiyo. Walifanya kuwa ndio chombo ambacho kwamba kina matumaini chenye kutumainiwa cha kuweza kuwavukisha katika sehemu ile. Pamoja na maisha ya dunia, lakini walikuwa wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamweka taimu zote katika shughuli zao zote. Mtu haendi shambani lazima akisha maswali salatu al-fajr, na baada hapo ameleta dua zake mbalimbali, akishamaliza ndio hapo anashika jembe lake kwenda wapi? Kwenda shambani. Sababu nini? Anajua riziki yake ipo. Mungu amedhamini riziki na pana majukumu ambayo kwamba atakio ayafanye baina yake na Mwenyezi Mungu ambao kama ni ibada. Sisi tofauti wengi katika sisi utaanza akishaamka basi nikuosha uso kama ni mshambani tayari shamba lake na wapi? Kama ni mwenye kazi anakimbilia wapi? Ni wachache ambao kwako utafanya nini? Utawakuta mtu anafikiria ibada, anafikiria aleta dua mbalimbali, kisha baada hapo ndo afanye nini? Ndio aende katika kazi. Na ukiangalia hivyo utaona wazazi wetu na babu zetu waliotangulia walikuwa pengine mashamba wanayotumia katika kulima ni mashamba haya haya ambayo kama tunalima. Lakini vyakula vyao vilikuwa vina baraka. Shamba lile lile na pengine familia nzima, mtu ameoa anaishi nyumba moja na baba yake, pengine watoto watatu na wake zake wako sehemu moja na shamba ni hilo, lakini maisha na nini yanaenda kwa sababu ndani yake kwa kuwa majukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametekeleza, wametimiza, Mwenyezi Mungu anatimia baraka katika shughuli zao. Kila kichache kinachopatikana kinakuwa kina nini? Kina baraka ndani yake. Kinakuwa kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinaenda, kinakidhi ile haja zao. Sisi majukumu ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni kudhamini riziki zetu tumeyafanya ndio majukumu yetu sisi. Ibada ambayo kwamba ndio ilikuwa tutakiwa tuifanye kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili jukumu tumefanya nini? Tumeliacha. Kwa sababu hii sasa Mwenyezi Mungu sasa naye asema kwamba maadamu amua haya majukumu kuwa nyinyi mtafanya haya majukumu yangu, fanyeni mwana mfanye nini? Mtayaweza. Utaona mtu atamka asubuhi, atazunguka, atafanya nini? Anachokipata hakifanyi nini? Hakitulii. Kinaenda moja kwa sababu tumeacha ile nini? Misingi. Twaishi pasina kuangalia kiundani maisha haya tuende namna gani ili tuweze kufanya nini? Tuweze kufaulu. Mashaka zetu wenyewe waliketi, walikuwa na kiti, wanaangalia kwa undani namna gani ambao kwamba pamoja na maisha haya, lakini wanamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila ambalo kwamba wanafanya nini? Wanalifanya. Ndio ikawa ni sababu ya maisha yao kufaulu. Ndio ikawa ni sababu tangu mashaka zetu kufanya dawa zao zikawa ni dawa ambazo kwamba zinakubalika na ni dawa ambazo kwamba zina taathiri katika maisha yao. Mpaka leo tuwakumbuka, mpaka leo sisi tofauti hizo ni athari za mashaka zetu ambao kwamba walitangulia zama hizo, pengine sisi hatujafikiria hata kuzaliwa, lakini wao tayari kwa kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa tayari wanafanya, wanajitolea, wanapigania maisha ambayo kwamba yanakuja mbeleni. Wanaangalia ni jambo gani ambalo kwamba watashikamana nalo, ni mambo gani ambayo kwamba watadumu nayo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na wao katika maisha haya, na pia wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapate radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yapo, maisha yapo. La muhimu ni tuangalie namna gani ambayo kwamba tutaishi ili tuweze kuishi maisha ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hapa, na pia tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzipate radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wazuri mashehe wametuwekea vipimo, ikiwa tutahitaji sisi kuishi maisha ambayo kwamba itakuwa ni bora kwetu sisi,
tuangalie wanazuoni wametuwekea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusomesha namna gani tuishi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa sallam akimhusia Abdullah bin Umar akamwambia, kun fi dunya annaka gharibun aw hadir, ishi katika maisha ya dunia haya lakini uishi kana kwamba wewe ni mgeni. Ndio yale yale tuliyotangulizia wanazuoni. Inna lillahi ibada futana talaa dunya mahafun sababu nini nadharu fiha falamma alimu annaha rizq alhayy watana ja'aluha luddatan. Mtume anamwambia ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mtanzia. Tufahamu mgeni akiwa ugenini maisha yake huwa hayana maana, hayana utulivu. Au msafiri huwa akipumzika sehemu anajua fikra zake haziko kupumzika kule, fikra zake ziko ni wakati gani kufika katika safari, katika safari yao. Tukiishi kwa maisha haya, bi maana maadamu safari inaendelea lazima utakuwa unapiga mahesabu, safari hii bado ni ndefu, ni kitu gani na kiba gani ya kunifikisha katika safari, safari hii. Na wanazuoni wakatuambia kipimo ambacho kwamba pia ni kipimo cha kutusaidia sisi, kwa sababu ni safari ya kuondoka na lazima tuondoke, na kila mmoja kwa nafasi yake kwa muda wake. Wakasema kuwa fundur kila shay'in tuhibbu an yatika al-mawt wa anta alayhi. Angalia kile kitu ambacho kwamba wapenda wewe siko na safari haja. Angalia ni kitu gani ambacho kama wapenda safari hii ile ya kuondoka katika maisha haya itakapokufikia waridhia. Na safari ile kupata katika jambo lile lazimiana nalo. Wangur kila shay'in takrahu ayatika al-maut wa anta alayhi fayatanibu. Na angalia kile kitu ambacho kwamba waona wewe safari hii ya kuondoka katika maisha haya ikikupata katika hali ile utakuwa huna furaha, kitu kile epukana nacho. Bi maana kwa kipimo hivi itakuwa wewe zote unapiga mahesabu na waangalia na uko katika hali ya tahadhari, kwa sababu safari hujui ni muda gani tafanya nini itafika. Hujui maisha haya ulimwengu, maisha haya dunia ni wakati gani ambao kwamba wewe itakuwa ndio mwisho wako wa maisha haya, wahama kwenda katika maisha mengine, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuzindushe tuweze kuangalia yale ambayo kwamba yatunufaisha katika maisha yetu haya na yatunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah tumesikia vizuri na yatakapotiwa kwenye akili. Kwa ajili sisi tuko katika maisha ya dunia na lengo si dunia, lengo ni kesho akhira. Akhira kuna nyumba mbili, ima ni peponi au ni motoni, hakuna katatu. Na imekuja katika hapa yasema lam araka aljannati la matwalibuha wala kamnari nama haribuha. Sijaona kama pepo kitu kizuri kisha mwenye kuitaka pepo akawaiwa lala. Hakuna kitu kizuri kama pepo. Ndani kila kitu mekewa. Sasa wewe waitifuta pepo kisha walala, waweza kulala kweli? Uwezi kulala ukiwa tafuta kizuri kama pepo. Na kisha akasema lam ara kanari na maharibuha, wala sijaona kama moto yule mwenye kuogopa moto kukimbia kisha mafanya nini yualala. Leo Mwenyezi Mungu asijalie uambiwe wakati fulani kutaingia moto, nani atalala? Wakati fulani utachomwa, nani atalala? Polani. Sasa kuna moto kesho peponi. Kwa kuogopa moto, wale watu ambao kwamba wako karibu na Mwenyezi Mungu hawalali. Na kwa kuipenda pepo, wale watu ambao kwamba wako karibu na Mwenyezi Mungu hawalali.
Kwa kwa namna yoyote anlaumu ala almuhibbi haramu. Usingizi kwa mwenye kupenda ni haramu. Ukimuona mtu alala ni maana hapendi, apendae halali. Sasa ukiwa waitaka pepo hata jicho lako haliwezi kupata usingizi. Na ukiuogopa moto hata jicho lako haliwezi kupata usingizi. Na maana ya kulala huku sio kwa kutolala, la. Walala lakini mawazo yako yote yafikiria pepo na yafikiria moto. Waomba Mwenyezi Mungu kila siku akutie peponi na akutie asikutie motoni. Kwa ajili ndio sehemu mbili. Na starehe zote zinaokuwa duniani na adhabu zozote zitakokuwa duniani mwisho wake ima ni peponi au ni motoni. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya kiyama ataletwa mtu yule ambaye kwamba alikuwa na starehe daraja ya mwisho, an'ami ahli dunya. Yule mtu katika duniani alikuwa na starehe za mwisho, magari mazuri, nyumba nzuri, wake wazuri, mabustani mazuri, kila kitu chake ni kizuri. Atachukuliwa kidole chake kiwekwe motoni, si yeye kidole kitwe katika moto kisha kitolewe. Baada ya kutolewa aulize, atambie vipi duniani ulikuwa na starehe. Anasema sijaona starehe yoyote duniani, hakuna starehe yoyote duniani. Amewekwa nini? Mwili hajawekwa bado, eh? Kidole. Ataistahau starehe yote ya duniani kwa kuwekwa kidole chake tu kwenye moto. Na ataletwa mtu ambaye kwamba alikuwa na shida sana duniani, hajui raha, hajui starehe, hajui kulala, hajui kuamka, hajui kula, atatiwa tu kidogo katika pepo kisha ulizwe vipi duniani. Asema dunia ilikuwa raha sana, kwa ile raha ya nukta moja tu kuingizwa wapi? Peponi. Kwa hivyo ndio malengo na makusudio ya sisi kuumba, ima tupelekwe peponi au tupelekwe motoni. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa pepo. Amin. Lakini watu wa pepo sifikiri utaipata hivi hivi, lazima ujipinde, fanye bidii. Ule ni wewe na amali yako, ni wewe na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Usifikiri kuna mtu atakunufaisha kule wala mtu atakuokoa. Sayyidatuna Aisha sema Mtume sema ikifika siku ya kiyama kuna sehemu ambapo watu hawakumbukani kabisa. Hata mtoto wako ukimuona atakwambia sikujui wewe. Ni mtoto wako, mimi ni babako, akambia mimi sina baba kama wewe. Mimi sina baba kama wewe. Ule mke wako ulikuwa ukimpenda, ukionana naye, mimi ni mume wako, mbalala, mimi sijaolewa kama. Sasa lakini la moja lana amaluna walakum amalu kumiyoma ya firru al-maru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi ni kulli mri'in minhum. Kwa hivyo utafika sehemu na sehemu zenyewe ni tatu. Inda al-miza, wakati amali za pigwa sasa. Hapo hakuna urafiki wa mtu wowote. Kila mmoja atakapojua mimi vipi amali yangu itakuwa je? Faman khafat mawazinuhu au faman thaqulat mawazinuhu. Lakini faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati radiya, waman khafat mawazinuhu fa'ummuhu wa ma adraka ma hiya narun. Hapo kila mmoja hapo ndo hapo. Vipi mimi mizani yangu itakuwa namna gani? Itakuwa mzito upande wa amali nzuri au itakuwa mzito wakati wa amali mbaya? Hiyo ni sehemu moja ambayo kwamba hakuna mtu atamkumbuka mwenzake. Na sehemu ya pili, inda kitabu, wakati wa kupewa kitabu, kila mmoja atapewa kitabu chake. Hasa pale kwa hamu ya mtu aliyokuwa nayo, hakuna mtu atamkumbuka mwenzake pale. Kila mmoja ana hamu, je, kitabu changu nitapewa kwa mkono gani? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi
إني ظننت أني ملاك سافيا فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية نبكي يمتاك وأما من أوتي كتابه فيقول يا ليتني لم أوت كتابي ولم أدري ما حسابي يا ليتها كانت القاوية ما أغنى عني مالي هلك عني سلطاني سبحان الله ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة درعوها 70 ذراعا فاسلكوه حق كل موجود وحق يي كتاب شاكو تابيو kwa mkono wa kulia au kitab changu nitapewa kwa mkono wa kushoto kwenye siku tujalie vitabu vyetu tupewe kwa mkono wa kulia na pahali patafu ambapo kwamba patakuwa na baba iko na faza iko na kila mmoja kwenda mbio inda sirat wakati pale watu wanapita kwenye sirat sirat ni njia ambayo kama iko katika ukingo wa moto hapo kila mmoja atapita kwa amali yake kuna watu watapita kama upepo kama pepe kama ndege kama wanyama wengine kwa miguu wengine kwa kutambaa wengine kwa kutembea namna hii kila mmoja atapita kwa amali yake ukiwa amali yako nzuri utapita haraka ikiwa amali yako mbaya utapita taratibu sasa wakati huo usifikiri kuna mtu atakukumbuka hakuna atakayekukumbuka kila mmoja atakuwa rabbi nafsi kila mmoja nafsi yangu nafsi yangu nafsi yangu nafsi yangu sasa hayo ndio sisi ambayo kwamba tumeumbiwa kwa ajili yao hii dunia ni wasile ya kutufikisha wapi akhira ad-dunya mazra'atul akhira hii dunia ndio makulima ya akhira mavuno ya akhira ukilima vizuri utavuna vizuri ukilima vibaya utavuna vibaya ndio wale ahlullah wa ahlul asrar walikuwa hii dunia si chochote kwao hawajali dunia wala hawafikiri dunia na bwana wao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilifika wakati mpaka malaika wataka kumbadilishia majabali kumfanyia dhahabu akakataa ajua starehe ya dunia haidumu bwana yule anofanya akajenga akaoa akatengeneza sote usiacha hapa na saa nyingine usitumii kaona mtu amejenga nyumba yake nzuri kubwa siku ya kufungua tu iwafa siku hiyo Kesi kuna mmoja kule kwetu Kenya amejenga jumba bahari na jumba. Amealika watu kwenda kuifungua ile nyumba. Watu waingia kufungua na yeye ukatao. Na bahari ya nyumba amejenga. Haikumfaa. Haikumfaa. Amejenga lakini umeishi wavile. Mmoja katika vijana wetu alisoma akawa mpaka amekuwa sasa tayari akawa shahada ya pilot ya yani kuwa pilot wa ndege siku ile atakuwa rais wa dunia ndani ndani wa Arabu. Kwa hivyo dunia itumie kwa kukunufaisha na kukutengenezea akhira yako. Huwezi kuishi bila dunia. Wala tansa nasibaka mina dunia. Huwezi kuishi bila dunia. Lazima upate riziki, lazima ule, lazima usomeshe, na yote ni dunia. Lakini isiwe lengo lako ni dunia. Hata katika kusoma kwako, mimi nasoma ili Mwenyezi Mungu anipe riziki ya halali niweze kumwabudu. Mimi natafuta kazi ili nisimtegemee mtu mwingine, nimtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Nisiombeombe, nisende kwenye milango ya watu, niwe naweza kujitegemea. Hiyo pia ni ibada. Mwenyezi Mungu apenda kumuona mtu ikifika jioni amechoka kwa kutafuta halali. Ampenda. Akikuona wewe umekwenda kufanya kazi ya halali na umechoka, pengine na madhambi yako pia kusamehewa kwa kutafuta
halali. Lakini lengo lako nini? Lengo langu dunia yangu naiunganisha na akhera. Kwa hivyo ikhwata imani, tujalie makusudio yetu yote ni kesho akhera. Twaitaka pepo na twaogopa moto. Basi kisha mengine mwache Mwenyezi Mungu. Na unalolifanya lote umwambie Mwenyezi Mungu, mimi nafanya kwa ajili ya kutafuta radhi yako. Basi radhi yako. Bali katika watu walopanda katika daraja, mmoja ni katika mwanamke aitwa Rabi'atu al-Adawiyya. Katika maneno yake asema, mimi simwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuwa nataka pepo wala naogopa moto. Mimi namwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili Mwenyezi Mungu ameniambia nifanye nini? Ni mwabudu. Basi baada ya kumwabudu yeye nipeleke ataka khiari yake. Manake nikimwabudu kwa ajili ya pepo itakuwa ibada yangu inaoni inolengo. Sababu si swali kwa ajili yake na swali kwa ajili ya pepo. Mimi kiacha maasia kwa ajili ya moto, nisikuacha maasia kwa ajili ya Mungu, nimeacha maasia kwa ajili ya moto. Wa moto. Kwa hivyo mimi namwabudu Mwenyezi Mungu, nataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Ridhaka khairu minad dunya wa ma fiha. Radhi yako ni bora kuliko dunia na aliyomo ndani ya dunia. Kwa hivyo tufanye ibada, tuweni karibu na Mwenyezi Mungu, tujue hii dunia ni njia ya kupita tu, wa majia ila katarifi ila mota. Ni njia ambayo kwamba yatupeleka kwenye mji, mji kama ule, imma aljanna wa imma an-nar. Fa amma ahlul janna fa mukhalladuna fiha abadan sarmada, wa amma ahlul nar fa mukhalladuna fiha abadan sarmada. Ule imo nje peponi, na ukiingia peponi hutoki tena milele, daima utakuwa peponi. Na hiyo uingie motoni, na wenye kuingia motoni hatoki tena. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa pepo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie dunia yetu iwe ni msaada wa kumridhisha yeye, na iwe ni msaada wa kututia katika pepo yake na rehema yake inshallah Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri. Na kila mazito Mwenyezi Mungu atuondoshe. Mwenyezi Mungu azilainishe mioyo zetu katika ibada yake. Basi. Na kisha Mwenyezi Mungu ajalie ibada yetu kwake yenye kukubaliwa. Amen. Mtu anaweza kufanya ibada miaka na miaka kumbe ibada haikubaliwi. Wangapi watakuja siku ya kiyama wameswali miaka 70, wamefunga miaka 70, wamenini miaka 70, ikifika kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia huna amali hata moja uliyofanya, wal'iyadhu billah. Mtu atakuja siku ya kiyama na amali zake, atajiona kuwa ni mzito katika amali, amebeba amali. Ikifika kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia huna hata moja katika amali hizo. Malaikati, mchukueni wewe mtie motoni. Kwa hivyo kulifanya ni wakati ukifanya ibada yoyote umuombe Mwenyezi Mungu akukubalie. Basi hakikisha kukubalia. Basi na umuombe kesho Mwenyezi Mungu akufinike na rehema yake. Rehema ya Mwenyezi Mungu ndio kitu bora. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kila la kheri. Tumefurahi kuwaona na kuwa na nyinyi, na sasa ilobakia ni kuombewa dua. Mwenyezi Mungu atupe nafasi yetu kila moja kwa kanda yake. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Al-Fatiha.